Leo siku ndani ya Madi TV. Asa leo nimemgundua mchoyo wangu. Robi, wewe Albert ni mtu mbaya sana. Alafu una adabu. Kule sio kama Tanzania. Mwanangu silaha nje nje. Tabia zako mwenye mwanangu ndio kama hizo hapo. Robi, si utarudishwa hapa furushi mwanangu. Nitakupiga alafu nitaita polisi. Talk of siku. Nataka uniazime carton mbili kwa malikauli. Asa mwana simple tu. Mungi hapa sikuwa. Sa, tabidi ulipena waiting charge. Shika. Sitaki useme kitu kingine chochote na mtoa kwenye reli. Sawa sawa. Kimia. Haikufuma. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 1 kamili usiku. Ndani ya Madi TV.